Yes, watu wangu wa nguvu, watu wangu wa power, nimerudi tena. So guys, leo ilikuwa ni ile siku nimekuwa nikifuatilia vitu zangu sana kutoka, naweza sema ni Saturday, inaweza kuzifuatilia kutoka Saturday, Sunday na leo ambao ni siku ya Monday. So wamekuwa kinizungusha sana, sijui kuja siku fulani, sijui kuja saa fulani. Hapa na pale bado wananiambia tu hizo vitu ambazo sizipati. Nilipiga simu, simu ni mteja. Lakini sasa leo nikapigiwa simu nikaambiwa niende Central Police Station. So venye nimefika pale hivyo Central Police Station ndio waliniambia nini nipike vitu zangu hapo hivyo. Nimefika pale ni watu wenyewe walikuwa wananipigia simu niende kuzipiki, sikuwapata. Na watu ambao walichukua vitu zangu sikuwapata wala sikuona. Watu ambao nimepata nao pale hivyo ni police peke yake. Police nimepata nao hapo hivyo, wakanipatia vitu zangu. So vitu zangu zimerudi, na wakati zimerudi, so haimaanishi story tumeacha kufuatilia, haimaanishi story za Gulf sasa tumekanyagia, na sasa ndio tumeanza safari, na sasa ndio tumeanza sasa. Yani sisi unajua ile kitu mimi nasema, sisi hatufanyi kitu kibaya. Sisi yani kazi yetu pale hivyo ni kutetea maslahi ya wasichana ambao wako Gulf. Kazi yetu ni kutetea, yani tuhakikisha wasichana wetu wako safe, ni kuhakikisha wasichana wetu wako protected. So guys, vitu zangu nimepata. Kitu cha kwanza naweza sema naweza shukuru Kenya Online Media. Kenya Online Media imesimama na mimi wakati nilikuwa naenda Central Police Station. Kenya Online Media imekuwa na mimi, imesema bro, tuko na wewe na tutahakikisha kila kitu iko fresh na kila kitu inaenda sawa. So watu ile tunaweza waambia saa hii sasa tunaanza kazi. Tunaanza kazi freshi. Ni ile tuniko na update vitu nishapata ndo hizi. Watu wenyewe sikuwaona, sikupatana naona. Ningetaka sana, nilikuwa nataka niongee na wao. Na nilikuwa nataka sana wakuje kwenye kamera waseme kitu ambacho so ilifanya tusichukue video pale kwenye ile bario ya Beatrice Waruguru. So ile kitu iko. Guys, na kama uko Gulf unatizama hii video, na kama uko huko unateseka, unapitia mateso, from now, kuanzia sasa hivi, comment hapo. Comment, na ukitaka kunipata sasa nitafute Facebook ama ndafute Instagram Bityboy Sun, ama angalia BBS Kenya TV everywhere. BBS Kenya TV utanipata pale. Na kama uko kwa shida, tutafuatilia na tujue aswa ile agent Samuel kupeleka pale. Kama wewe ni mgonjwa, kama unateseka, at least wafuatilie story yako na ujue, hakikishe uko sawa na uko salama. So ile kitu iko, yani sahi hatusimami, hatulali na hatutishwi hadi wasichana wetu wapate haki, hadi wasichana wetu wapate kitu kinaitwa protection. Lazima kuwe protected. So guys, nimekuja kuambia nimepata vitu. Asanteni sana Kenya Online Media, and manze, acha tu work pamoja, tuhakikishe kila kitu imeacha ifike State House, itafikia di Uhuru mwenyewe, lazima imfikie. So guys, hiyo ndo tu nimekuja kuambia siku ya hiyo, ndo nimekuja kuambia vitu nimepata na vitu zimerudi. So acha tufanye kazi, acha tuendelee kutetea wasichana wetu, lazima wapate haki, lazima wapate kitu kinaitwa justice. So guys, see you for the next video. Na kama uko na shida, comment hapo. Lazima tufuatilie. Hamtateseka, hamtakufa tena. Wasichana wetu wako Gulf, hamkufi tena. So acha tuanze kukufia Kenya basi. Na watu watutisha tena. So guys, see you for the next video. Choka, au kwa injiri nimetulia. Wengine wanauliza hivi nilikoka, au takatifu ninafulia.